parameter. Tumedeclare style C, tumedeclare style D ambayo inakuwa na argument ama parameter int main, then function. Code yetu itaanza baada ya declaration, tunaenda kuangalia kwenye main function. Main function, code yetu itaanza kwenye main function. So itaanza kudisplay hii code mstari wa kwanza ita display namba 1 built in function, then ita display square root of 25 ni itaangalia sqrt ndio kitu gani yenye curly bracket. Kwa vile include library ambayo inajua hiki kitu kwamba sqrt ni square root ya namba. Kwa kupitia library ndio ambayo itatusaidia kuweza compute this square root of 25. Na hii function hii kwa vile inatoka from the library, ndio maana tukaita standard library function ama built-in function. So ita execute hii 25 square root yake, then itatoa jawabu. Kwa tukienda kwenye mstari namba 3, namba 2, user defined function. Kwa ita display hiki, then ita call style A. Itaangaliwa style A. Style A imekuwa tayari declared juu kama void, then itakuja moja kwa moja chini na kutafuta style A. Style A, then style A hapa, void style A. Kwa ita execute hii block of code, itaingia ndani ya style A na ku execute style A, no argument no return. Itarudi tena kwenye main function. Style B. Style B itaangaliwa tayari imekuwa declared yes, ambayo itakuja kuhifadhi jina. Kwa tutastore hii humu kwenye jina. Baadaye tutatafuta tena style B. Style B. Style B itakuja ku execute hii block of code kwa vile style B ipo hapa. Kwa ita execute block of code ambayo itazungumza kwamba ni style B habari. What is the value of jina? Jina imekuwa stored humu. Kumbuka kwamba wakati tunapo call style B tukaput kwenye variable ambayo inaitwa jina, tukaingiza humu. Ikisomwa hii code yetu itasoma style B habari, then humu tutarudi tena kwenye style C int mwaka. Manake tunahifadhi style C kwenye variable ambayo inaitwa mwaka. So tukicall style C ni hii hapa, inasema to return 2026. Kwa hii value inaenda kuwa stored kwenye style C, ambapo style C tumetengeneza variable mpya ambayo inaitwa mwaka. Kwa 2026 itakuwa stored kwenye mwaka. Tayari itakuwa stored kwenye mwaka. So tukiendelea hapa na main function cout style C, then now mwaka imestored 2026, imestored 2026. Kwa hiyo utashuka chini kwenye block of code, int jibu which is equal to style D, then our argument 10,5. Kwa hiyo ita call style D. Kwa vile tusha declare, tutakuja tu moja kwa chini, moja kwa moja mpaka chini, style D int x, int y. Tutaput 10 kwenye x, tutaput 5 kwenye y, then tutaingia kwenye kodi yetu, tutacalculate x plus y, itakuwa ni 10 plus 5 which is equal to 15.
then tuta return 15 kwenye main function, ambapo kwenye style d tumedeclare variable mpya ambayo itastore hilo jawabu x plus y, kwa 15 itakuwa stored kwenye jibu, then it execute cout style d. Style d jibu now it will be 15, so it will be style d 15 end line. Unaweza ukatumia njia nyingine ambayo so lazima udeclare variable mpya ambayo itastore style c. Kwa mfano kai call kama ilivyo style c, then kai call style c. So lazima ukadeclare variable mpya ambayo itastore hilo jawabu la style c. Unaweza tukai call style c na ikafanya kazi vile vile badala ya kudeclare variable mpya. Kwa mfano kama hapa tulideclare jibu tukastore style d, pia tukadeclare mwaka kwa ajili ya kustore style c. Unaweza ukaicall tu kama ilivyo ukaiweka hapa kwenye kodi yako. So let us compile and run our program. Tuangalie jinsi ilivyofanya kazi. Na kabla kurun program, hii lecture hii ilikuwa inazungumzia kuhusu types of function, na hapa tulicall tu moja kwa moja kwenye library yetu ya CMath sqrt, na hii function hii tunasema kwamba ni built function because inatoka kwenye library ya C++. Lakini hizi nyingine ambazo tumetengeneza yenyewe yetu na tukazipa kazi, labda hapa tulipa kazi ya kujumlisha na sehemu nyingine tukaipa kazi ya kuzidisha. Hapa tulipa kazi ya kujumlisha na sehemu nyingine tukaipa kazi ya kuzidisha. So let us compile and run our program. So tuta compile and run kama tulivyoona. Program yetu ilianza kwenye main function na kuexecute line hii built in function kama tulivyoona, then ikatoa hii, alafu kwa vile ipo library ya CMath ikaexecute ikacompute hii 25 square root tukapata ni 5, then ikaja chini ika display hii, then ikaja ikastore humudi kwenye style b. Style b ikastore kwenye jina variable, this is our parameter, so itastore kwenye jina, so humudi itakuwa displayed kwenye kodi ambayo inasoma cout b style b habari, then itastore mode, so itasoma hapa style a style b habari for mode, then itarudi tena kwenye main function. Main function tulicall style tarudi tena kwenye main function tukienda kwenye style c, ambayo style c imetengenezewa variable mpya ambayo inaitwa mwaka, so tutaistore style c. Style c, where style c, then style c may return 2026, so hii 2026 itarudishwa kwenye main function style c na kuwa stored kwenye mwaka, then ita execute style c 2026, style c 2026, then itakuja chini cout int jibu which is equal to style d 10,5. So itaangalia style d itaput variable, itaput value kwenye x na itaput value kwenye y, ambayo itaput 10 na 5, itaput 10 na 5 kama tulivyoona hapo. Then baada ya kuput 10 na 5 itakuja kwenye kodi yako kwenye block of code x plus y, x 10 y is 5, so it will be 10 plus 5 which is equal to 15, na ku return na kuistore kwenye jibu, so it will be 15. So tukiexecute code hapa ni style d, jibu now it is 15, so style d
15, style D15. Program ni kubwa sana, lakini inafanya kazi kama hivyo. Na tulisema kwamba inawezekana ukawa usideclare variable mpya kwa ajili ya kustore, pia inawezekana. Let us check and compile program ambayo hatukudeclare variable mpya, tuliweka tu kama ilivyo style D na style C, jawabu litakuwa ni same. So let us compile and run. Yes, as you see, it is the same, and this is built-in function, and these are user-defined function. So let us end up there. Please subscribe my channel for more videos, and share, like, and comment for more developed and improved videos.